wakati ambapo kwamba mtoto anapozaliwa, Iblis huwa anakuja na anamsemeza yule mtoto katika upande wake wa kushoto, na anakuwa ni mwenye kumpigia makelele. Na ndio maana wakati ambapo kwamba wanasema mtoto anapozaliwa huwa anapiga kelele, ni kwa sababu Iblis laanatullahi alayhi huwa sana sana huwa anapiga hayo makelele. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, dada yangu Muislam, pale popote ambapo kwamba huko, tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufik kwa kila kitu ambacho mnachofanya na mnachokusudia inshallah Ta'ala. Tulifika katika bahath, yani uchambuzi wetu katika sura ya 3 ambayo kwamba ni sura Al-Imran aya ya 36 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, bismillahir rahmanir rahim, falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Sadaqallahu al-aliyyul adhim. Dada yangu Muislam, aya hii katika kikao cha leo tutaweza kuiangazia katika marhala mbalimbali, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuweza kutupatia taufik. Aya hii ambayo kwamba nimesoma iko katika suratu Al-Imran kama vile tumesema mwanzo, aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika tarjuma yake katika lugha ya Kiswahili, anasema falamma wada'atha, basi alipojifungua Maryam. Falamma wada'atha, na pindi alipojifungua, qalat, alisema. Nani alisema? Mama yake Bibi Maryam. Qalat rabbi, mola wangu mlezi, inni wada'tuha untha, hakika mimi nimejifungua mwanamke. Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, wallahu a'lam, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua sana. Wallahu a'lamu, yani Mwenyezi Mungu anajua zaidi aliyejifungua. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua aliyejifungua. Kisha anaendelea anasema, walaysa dhakaru kal untha, na mwanaume sio sawa na mwanamke. Wa inni, kisha anaendelea mama yake Maryam anasema, wa inni samaituha Maryama, na mimi nimemuita Maryam baada ya kujifungua, na wewe unajua nilichojifungua na ni nani ambaye kwamba nimejifungua, ni mwanamke, basi mimi nimemuita Maryam. Anaendelea anasema, wa inni u'idhuha, nami namkinga yeye kwako wewe. Kisha anasema wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na kizazi chake walinde pia kutokamana na shetani aliyelaaniwa. Hii aya kabla hatujaingia katika uchambuzi wa maulamaa wetu na tufike katika natija ambayo kwamba ndo kusudio la kikao hiki, ni kwamba mama yake Maryam alayha salam anaweza kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ambayo kwamba tumeyasikia, kwamba mimi kando na kwamba matarajio yangu ilikuwa ni mwanaume, basi mimi nimejifungua Maryam, hiyo mimi nakubali, lakini sio mwanamume sio sawa na hapo akielezea. Kisha anaendelea, lakini kando na kwamba
mimi nimejifungua mwanamke, basi huyu namlinda kwako wewe na kupatia kama amana, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kizazi chake. Kauli ambayo kwamba saizi tutaingia ni ya mmoja wa mashekhe wetu ambaye kwamba anaitwa Sheikh Taifa, ambaye kwamba ni Sheikh Tusi, katika tafsiri yake ambaye kwamba inaitwa At-Tibyan. Anasema kwamba hunaka qaulan, yani kuna kauli mbili kuhusiana na aya hii ambayo kwamba ni ya 36 sura Al-Imran. Anasema kwamba hunaka qaulan, kuna kauli mbili. Ya kwanza kabisa katika kauli ya aya hii ni al-i'tidhar, ni kutoa udhuru kwa mama yake Maryam. Al-i'tidharu min al-uduli anin nadhar, yani anin nadhri, yani ni kutoa udhuru kwa kutoweza kutekeleza ile nadhiri. Kwa sababu gani? Liannaha untha, kwa sababu aliyejifungua ni mwanamke, na vile tulivyoona katika vikao vilivyopita ni kwamba mwanamke hawezi kuwa ni mtumishi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya vizuizi ambavyo kwamba anavyo. Alafu ya pili, nukta ya pili, anasema kwamba takdimu dhakar, kutanguliza mwanamume katika aya, wakati ambao kwamba alisema walaysa dhakaru kal untha. Sasa anasema takdimu dhakari fi sual, kutanguliza mwanamume katika swali, bi annaha untha. Ni kwa nini ametanguliza? Ni kwa sababu wadhalika, ni kwa sababu ya nini? Aibul untha, ni kwa sababu ya aibu ambayo kwamba inapatikana kwa mwanamke. Naam, mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na aibu ambayo kwamba sisi sote tunajua aibu yake. Ya kwanza ni hedhi, ya pili ni masala na kujifungua, ya tatu ni asili yake, yeye ni mlezi wa nyumba na vitu kama hivyo. Sasa anasema kwamba wadhalika aibul untha, na yote ni kwa sababu ya mwanamke ana aibu. Wa huwa ilaiha asra, na mwanamume kwa mwanamke yuko fasta sana, yani yuko na haraka ambayo kwamba haina mfano, yani anaweza fanya mambo kadhaa kwa muda mfupi sana kuliko mwanamke. Hasa ndo anasema wasayuha, na shughuli za mwanamke ambazo kwamba ni za kila siku na maumbile yake na kila kitu ambacho kwamba kinachohusiana na mwanamke, adhaaf, ni yenye kuwa dhaifu zaidi. Yani utakapofanyia mukayasa baina yake na mwanamume, utapata kwamba mambo yake mengi anaenda polepole kuliko mwanamume. Kisha anaendelea Sheikh Tusi, anasema wa aqluha, na akili au akili ya mwanamke pia anqas, ni punguani. Atusemi punguani kwamba ni mwendawazimu, hapana. Yani sana sana mwanamke anaenda na mashaira, anaenda na hisia, ni mtu ambaye kwamba yuko, yani ni rahisi sana awe ni mwenye kubadilika kihisia katika mambo kadhaa. Sasa ndo anasema faqaddimati dhakar au faqaddamati dhakar, ndo sababu akatanguliza mwanamume. Faqaddamati dhakar, akatanguliza mwanamume kwa mwanamke. Kwa nini? Liyasuha alqasd, ili iwe sawa makusudio yake, fi suali ala hadha alwajh, yani katika kuuliza katika sura hii. Kwa hivyo anasema wa qawluhu, na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema walaysa dhakar kal untha, na sio mwanamume sio sawa na mwanamke. Ni nini? I'tidhar, ni kutoa udhuru. Kutoa udhuru aina gani? Bi anna, ya kuwa al untha, mwanamke, la tasluh, hawi yuko sawa, lima yasluh lahu dhakar, hawi yuko sawa katika yale ambayo kwamba anaweza
huyafanya mwanamme. Yani mwanamke tunaona kwamba mambo mengi sana tena sana akiwekwa yani katika utendaji kazi wake anakuwa yuko chini zaidi kuliko mwanamume. Wa innama kana, na lengo lote ilikuwa ni nini? Wa innama kana yujawaz lahum tahrir fi dhukur duna alinath. Wakati huo wa mama yake Bibi Maryam alayhi salam walikuwa tu wanajuzisha na wanakubali mwanamume peke yake afanyiwe kitu kinachoitwa nini? Tahrir, yani awachwe uhuru, afanyiwe atolewe kuwa ni mfanyakazi wa msikiti. Mwanamume ndiye ambaye kwamba alikuwa anatolewa, sio mwanamke. Kwa nini? Liannaha, kwa sababu mwanamke la tasluh lima yasluhu lahu dhakar min at-tahrir. Mwanamke hawezi sawa na vile mwanamume anavyoweza kufanya nini? Likhidmati lmasjidi lmuqaddas, yani kwa kutoa huduma ya msikiti mtukufu. Kwa hivyo mwanamke moja kwa moja hawezi, lakini wanaume ada yao ilikuwa wao wanaweza kufanya kazi msikitini na kuhudumia msikitini. Kwa nini? Kwa sababu gani? Anasema Sheikh kwamba lima yalhaquha, kwa sababu ya kitu ambacho kwamba kinachomfata na kinachokuwa ni nature yake, ni maumbile yake. Kama nini? Kama hedhi, kama annifas, yani damu ya uzazi, na kujichunga, anitabarruj linnas, kujichunga kukaa mbele ya wanaume, yani kukaa mbele ya watu. Atabarruj ni ile kutoka na kukaa mbele ya watu. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya pili ambayo kwamba tunaweza kufaidika katika aya hii, kwamba mwanamume ndiye ambaye kwamba anafaa kutoa huduma katika msikiti wakati ule, lakini mwanamke hafai kutoa huduma katika msikiti. Sasa lakini wakati ule anaendelea, anasema waqala, na katika anaendelea Sheikh anasema waqala Qatada, lam yakun at-tahrir, haikukuwa hiyo tahrir ambayo kwamba tulioeleza kwa urefu katika vikao vilivyopita, yani ile kumfanya kijana awe mfanyakazi wa msikiti, yani kumtoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa lilghilman, illa ni kwa ajili ya vijana. Fi ma jarat bihi alada, yani katika ada ambayo kwamba ilikuwa imewekwa wakati ule ni kwamba kijana ndiye afanye kazi msikitini. Na anasema katika tafsiri ya Tabarasi, unaweza sema Tabarsi au Tabarasi, qila, inasemekana kuwa wahia hamil, huku akiwa amebeba mimba. Sasa hii ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya kwanza tumeona kwamba iko na sura mbili. Tafsiri ya pili ambayo kwamba ni tafsiri ya Tabarasi, anasema kwamba waqila, imesemekana, wahia hamil, huku akiwa ni mjamzito, fawadhaat baada dhalik, akawa ni mwenye kujifungua, yani kwamba waladat, alikuwa amejifungua nani? Amejifungua Maryam. Wa kanat tarju, na mamake Bibi Maryam alayhi salam alikuwa anatarajia an yakuna ghulaman, yani awe yule atakayejifungua awe ni mwanamume. Falamma wada'atha, wakati ambao kwamba alipomjifungua, khajilat, aliona aibu sana tena sana, wastahyat, na akawa ni mwenye kuona haya, waqalat, na alisema huku akiweka kichwa chake chini, rabbi, mola wangu, inni, hakika mimi, wadha'tuha untha, nimejifungua mtoto wa kike. Waqila, na inasemekana, fi qawlan, kuna kauli mbili, yani kauli mbili ambayo kwamba anategemea Tabarasi, ndio ile kauli ambayo kwamba tumeweza kuisoma, yani tumeweza kuisoma mwanzoni katika kitabu cha Sheikh Tusi ambaye kwamba ni Tabyan. Anasema, inaendelea Qatada au Tabarasi afan,
anasema kwamba wa inni samaituha Maryam. Katika aya inaendelea, anasema wa inni samaituha Maryam, na hakika mimi nimemuita Maryam, ya kwamba jaaltu ismaha, nimejalia ismu yake, yani nimejalia jina lake Maryam, wa hiya, na hiyo jina, bilughatihim, kwa lugha yao ambayo kwamba walikuwa wanatumia wakati huo ni nini? Al-abida. Ulikuwa ukitaja jina Maryam ni mtu ambaye kwamba anayeabudu zaidi, yani ni mwanamke ambaye kwamba anayeabudu sana, ndo walikuwa wanaita Maryam. Kwa hivyo wahia bilughatihim, na Maryam kwa lugha yao maana yake ni nini? Al-abida, ni mtu ambaye kwamba anayeabudu Mwenyezi Mungu sana, wal khadima, na anayetoa huduma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima qila, kwa yale ambaye kwamba iliyosemekana. Wa kanat Maryam, na alikuwa bibi Maryam, afdala nisa, ni mwanamke mbora sana, fi waqtiha, wakati wake. Kisha anaendelea katika riwaya nyingine, rawa Thalabi, Thalabi pia amepokea biisnadi, yani kutoka kwa sanadi yake katika silsila yake ya wapokezi kutoka kwa Abu Huraira, anasema kwamba katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kuwa wanawake bora duniani ni wanawake wanne. Mwanamke wa kwanza ni Maryam binti Imran ambaye kwamba ndo tuko katika kikao chake, alafu mwanamke wa pili ni Asia, alafu mwanamke wa tatu ni Khadija bint Khuwailid, alafu mwanamke wa nne ni Fatima binti Muhammad ambaye kwamba anajulikana kuwa ni Fatima az-Zahra. Katika kauli yake anaendelea kwamba wa inni uidhuha, na hakika mimi namlinda bibi Maryam kwako wewe, wa dhurriyataha, na dhuria yake, minashaitani rajim, kutokamana na shetani aliyelaaniwa, aliyefukuzwa. Maana yake ni nini? Anasema kwamba kauli hii ni kauli bado ya Tabarasi, anasema khafat alaiha, alikuwa anamwogopea nini? Ma yaghalubu ala nisa, kwa vitu ambavyo kwamba vinawashinda wanawake, min al-afat, katika balaa ambazo kwamba huwa wako nazo, katika damu ya hedhi, katika damu ya nifas, na pia kuwa yani mpunguani katika akili, yani kuwa katika maisha kibendera. Kwa hivyo ndo maana alikuwa anamwogopea na anamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anamlinda bibi Maryam kutokamana na shetani ambaye kwamba aliyelaaniwa. Faqalat, akasema dhalik, alisema maneno hayo. Waqila, na inasemekana pia, innama, hakika vile ilivyo, istaadhatha min ta'nati shaitan, alikuwa anamlinda kutokamana na pigo la Iblis, fi jambiha, katika upande wake mmoja, ima upande wa kulia, upande wa kushoto, allati, ambayo kwamba sana sana Iblis huwa anapiga mayoye. Fawaqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa waladaha Isa, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumhifadhi pamoja na mtoto wake Nabii Isa alayhi salam, kuweka hijabu, kwamba wakati ambapo kwamba mtoto anapozaliwa, Iblis huwa anakuja na anamsemeza yule mtoto katika upande wake wa kushoto, na anakuwa ni mwenye kumpigia makelele. Na ndio maana wakati ambao kwamba wanasema mtoto anapozaliwa huwa anapiga kelele, ni kwa sababu Iblis laanatullahi alayhi huwa sana sana huwa anapiga hayo makelele na huwa inaudhi zaidi. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira ya kwamba anna nabii, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, Mtume anasema kwamba ma min mauludin, hakuna ambaye kwamba atakayezaliwa illa isipokuwa, washaitanu yamusuhu hina yulad, shaitan huwa anamfanyia mas, huwa yuko pamoja naye, huwa anamshika wakati ambapo kwamba anapozaliwa. Fastadillu sariqan, basi huwa anakuja na
makelele, anapiga mayoye, mimasi shaitan, kwa ajili ya Iblisi kuwa yuko karibu na yule mtoto. Tukiona mtoto anapiga kelele, analia, ni kwa sababu hizo. Na wakati ambao kwamba mtoto anapozaliwa sana sana huwa anaona mambo mengi sana ambayo kwamba wakati mwingine sisi hatuzioni. Taban ni vizuri zaidi wakati ambao kwamba tunapokuwa na watoto wetu, tunapowaacha peke yao, tuwawache na Qur'an inaposoma, na tuweke ile nyumba iwe ni nyumba ya Qur'an kila wakati, maana Iblis huwa hamwachi yule mtoto, anataka kumharibu na amharibie pia mustakbali wake. Kwa hivyo yani anataka kumsumbua tu yule mtoto. Kwa hivyo shetani huwa anapiga kelele kwa kila ambaye kwamba yani shetani huwa anaongea au anakuwa karibu na yule ambaye kwamba anayezaliwa, isipokuwa nani? Maryam, isipokuwa bibi Maryam wa ibnaha, na mtoto wake ambaye kwamba ni Nabii Isa alayhi salam. Waqila, na katika riwaya nyingine, innaha, hakika huyu mama yake Maryam, istaadhat, alikuwa ni mwenye kumlinda, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde bibi Maryam min ighwa'i shaitani rajim, kutokamana na wasiwasi wa shetani, kutokamana na vitu ambavyo kwamba vinapoteza mtu, ambavyo kwamba vinatokamana na shetani, anil hasan. Hiyo ni kauli yake au kauli ya pili ya Tabarasi. Kauli ya tatu katika kitabu cha Sheikh Makarim Shirazi ambaye kwamba ni kitabu cha tafsir, anasema falamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tuha untha, yani alisema kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi niliyejifungua nimejifungua mtoto wa kike wala si mtoto wa kiume. Na hii ndio itakuwa ni sharh ya mwisho, yani itakuwa ni sharh ya mwisho ya aya hii ya 36 ambayo kwamba iko katika sura ya Al-Imran, alafu tuje na natija ambayo kwamba tutakuwa wenye kupata katika vitabu hivi vitatu. Anasema falamma hadhi al-aya, yani aya hii tashrah, inaelezea hala Maryam. Aya hii inaelezea hali ya Maryam baada wiladatiha, yani baada ya kujifungua. Aya hii inaelezea hali yake. Faqad az'ajaha, hakika imemsumbua sana, antalida untha, yani imemsumbua sana yeye kuzaa mtoto wa kike, yani alikuwa hana raha kabisa. Warahat, na akawa ni mwenye kwenda tukhatibu Allah qailatan, akawa ni mwenye kwenda kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku akisema innaha untha, hakika huyu ambaye kwamba nilijifungua ni mtoto wa kike. Wa anta ta'lam, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unajua, anna dhakara, ya kwamba mtoto wa kiume, laysa kal untha, sio kama mtoto wa kike, fi tahqiqi nadhar, katika kutekeleza nadhiri. Kwa ajili ili utekeleze nadhiri ni lazima uwe na mtoto wa kiume, na hawezi tekeleza nadhiri kama uko na mtoto wa kike. Fal untha, basi mtoto wa kike, yani ni ile hisia ambayo kwamba mama yake Maryam alikuwa yuko nayo. Anasema fal untha, mwanamke, la tastati, hawezi, an tuaddi wajibaha, hawezi yeye kutekeleza wajibu wake, fil khidma, katika kutoa khidma msikitini, kama yafalu dhakar, kama vile mwanamume anavyofanya, hawezi kabisa. Falbintu ba'da albulughi, basi mwanamke baada yeye kubaleghe, kufika umri wa utu uzima, yani kufika mwaka wa 9 na kuendelea, adatan, sana sana yuko na nini, la ada shahriya, yani yuko na ada ya kila mwezi ambaye kwamba ni hedhi. Wala yumkina dukhul almasjid, na hawezi ingia msikitini. Wala yumkina dukhul almasjid, hawezi ingia msikitini ikiwa yuko katika ada zake za kila za mwezi. Mudhafan, kuongezea pia, ila anna quwaha albadaniya dhaifa, yani kuongezea pia nguvu ya mwili wake ni dhaifu sana. Kwa ajili kama wewe ni mhudumu wa msikiti, kama wewe utatolewa kuwa ni wakfu ya msikiti,
inamaanisha kwamba masaa 24 inafaa uwe msikitini, masaa 24 uwe unahudumia msikitini, masaa 24 nguvu yako yote unatolea kwa ajili ya watu ambao kwamba wanaokuja kwa msikiti ule. Lakini sasa mwanamke mwili wake ni dhaifu zaidi. Wakadhalika almasail almarbuta bilhijab, na pia kuongeza pia masala ambayo kwamba inahusiana na hijab, ambayo kwamba ni kujifunga hijabu mwili mzima, yani kujikinga na wanaume kutomwona, walhaml, na pia ujauzito. Wakati ambapo kwamba mwanamke yuko na ujauzito hawezi fanya kazi sahihi ya msikiti inavyotakikana, wa ghairu dhalika, na isiyokuwa hayo ambayo kwamba tumetaja. Ndio maana akasema walaysa dhakar kal untha, na mwanamume sio kama mwanamke. Na anasema kwamba wayadullu ala alqara'in, na qarina zingine, yani ishara zingine inaonyesha anna fil aya, kwamba katika aya hii, wal ahadith alwarida fi tafasir, kwamba hadithi ambazo kwamba zimekuja katika tafsiri, anna hadha alqaul, ambazo kwamba zinaelezea kauli hii walaysa dhakaru kal untha, ahadithi ambazo kwamba zimekuja katika vitabu vya tafsiri katika kuelezea aya hii walaysa dhakaru kal untha, ni kauli ya nani? Ni kaulu ummi Maryama, ni kauli ya mama yake Maryam, ndiye ambaye kwamba amesema aliposema walaysa dhakar kal untha. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha mtume wetu akatufikishia sisi kama Waislamu, lakini ambaye kwamba aliyesema kauli hii ni mama yake Maryam. La qaula Allah, si kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama dhahaba ilayhi, kama baadhi wengine walivyokuwa ni wenye kusema kwamba, kuna wengine wamesema kwamba kauli hii walaysa dhakaru kal untha, kuna wengine wamesema kwamba kauli hii ni ya Mwenyezi Mungu, na kuna wanatafsiri wengine wamesema kauli hii ni kauli ya mamake Maryam. Inategemea tahlil yako wewe, utakuwa mwenye kufikia wapi. Lakini Sheikh anasema kwamba kauli hii si kauli ya Mwenyezi Mungu, ni kauli ya mama yake Maryam. Kwa hivyo ndio maana anasema la qaula Allah, si kauli ya Mwenyezi Mungu, kama dhahaba ile dhalika baadhi almufassirin, kama baadhi ya wanatafsiri wanavyoelezea wengine. Walakin kana yanbaghi an taqul, lakini ilikuwa inafaa awe ni mwenye kusema hivi walaysa al-untha kadhakar, na sio na mwanamke sio kama mwanamume, biitibari, kwa kuzingatia kwamba kad waladat untha, kwa kuzingatia kwamba yeye amezaa mwanamke, hajazaa mwanamume, yeye amezaa mwanamke. Sasa ilikuwa inafaa yeye akadimishe, yani atangulize mwanamke kwa mwanamume, aseme hivi walaysat al-untha kadhakari, na sio mwanamume sio mwanamke sio kama mwanamume, biitibari qad waladat untha la dhakaran, kwa kuzingatia kwamba yeye amezaa, amejifungua mwanamke na sio mwanamume. Lidhalika, na kwa sababu hiyo, yumkin an yakuna fil jumla, inawezekana, Sheikh anasema kwamba inawezekana iwe katika jumla taqdim wa ta'khir, kwa kuna kutanguliza na kuchelewesha. Yani kutanguliza nani? Kutanguliza mwanamume na kuchelewesha mwanamke, na kutanguliza mwanamke na kuchelewesha mwanamke, kutanguliza mwanamke na kuchelewesha mwanamke, au kuchelewesha mwanamke na kutanguliza mwanamume, kama nulahidhu fi kalam al-arab wa ghayr al-arab, kama vile tunaona katika kauli ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Wakati mwingine mtu anaweza tanguliza kitu fulani kwa kitu fulani, wakati mwingine mtu anaweza tanguliza kitu fulani kwa kitu fulani. Kisha anaendelea anasema, idh kanat shadidatul i'tiqad, wakati ambao kwamba huyu mama yake Maryam alikuwa yuko na itikadi zaidi, bi anna ma sataliduhu, ya kuwa kitu atakachokizaa au yule ambaye kwamba atakayemzaa dhakar ni mwanamume, wa annaha satafi tawaqua, na kwamba yeye atakuwa ni mwenye kutekeleza matarajio yake ambaye kwamba alikuwa yuko nayo. Ala rugmi min anna usul tarkib aljumla wa jins almawlud yaqtadiyani taqdim aluntha,
mpaka mwisho. Sheikh anataka kuelezea kwamba hapa katika nukta ya mwisho kuwa kwa nini kutangulizwe mwanamme kwa mwanamke. Anasema kwamba taqaddumu dhakar illatul untha, yani kutanguliza mwanamume ni sababu ya kuwa mwanamke, ala rugmi, na kando na kwamba min anna usula tarkib aljumal wa jinsi almaulud, ya kwamba vile jumla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja nayo, walaysa dhakar kal untha, tarkib aljumla, hiyo tarkib yani jumla vile ilivyo, wa jinsi almaulud, na jinsi ya yule aliyezaliwa, yaktadhiani taqdim aluntha, inakuwa yenye kusababisha kwamba mwanamke ndiye ambaye kwamba inafaa atangulizwe. Ni sawa Bibi Maryam alistahiki aseme hivi, walaysatil untha, na mwanamke sio sawa na mwanamme, wakati ambapo kwamba alikuwa anamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbele tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea mbele aya anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu, ni mjuzi zaidi bima wadaat, kwa alichojifungua. Hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, wewe mamake Maryam unaweza lalama, unaweza kuwa na huzuni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi nini ulichojifungua wewe. Mpaka hapa tumeona kwamba aya hii moja inatosheleza kuonesha kwamba huzuni aliyopitia mamake Maryam na huzuni ya kwa nini amejifungua mtoto wa kike, sawa na vile katika zama zetu hizi tunaweza pata kuna watu wanakuwa na huzuni, kwa nini mimi sipati mtoto wa kiume lakini napata mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua na yuko na hikma kwa nini anakupa mtoto wa kike, na ndio maana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kwamba wallahu, hakika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu bima wada'at, ni mjuzi zaidi kwa kipi alichojifungua au kwa yule aliyejifungua. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.